Asante sana kwa wote. Mimi nimekuja hapa kama ishara ya Wakenya kutoka sehemu zote za nchi yetu hii. Kusema kwamba Wakenya milioni 50 na hawangeweza kufika hapa leo hii. Lakini kwa niaba yao tumeweza kufika ili kusherehekea maisha ya shujaa huyu, kama tulivyosema, damu rangi nyekundu katika bendera yetu tumeimba hapa inawakilisha damu ya wale wanaopigania haki. Na hii rangi nyekundu iliyoko kwenye hii bendera ni pamoja na damu ya ndugu yetu David Chen. Na tunasema kwa sauti moja kwamba kuna wengi ambao wanajaribu kutunyamazisha sisi hivi sasa. Kuna wengi ambao wanajaribu kuhakikisha sauti za vijana, sauti za Wakenya zisisikike. Wanajaribu kunyanyasa, wanajaribu hata kuua. Lakini tunasema aluta continua. Sisi we are standing on the right side of justice. Na hatuna wasiwasi wowote wala uoga wowote kusema kwamba David Chege is our modern day Mau Mau hero. Na damu yake did not spill in vain. Tunawaomba wazazi pale mnapoomboleza, ni kweli kabisa hatuwezi kumreplace Chege. Lakini at least kwenye moyo wako ujue Chege maisha yake ameyapoteza kupigania hii nchi ya Kenya. Na kama tunavyosema, damu yake itaendelea kusimamia mamilioni ya Wakenya ambao watapata uhuru wao tena mara ya pili, kwa sababu hivi sasa tunapigania uhuru kwa mara ya pili. Kwa hivyo tusiwe na wasiwasi, tusiwe na simanzi sana, kwa sababu pia tunamsherehekea. Na tunasema moving forward, for all the youth who are out there, this is the time to stand firm and demand justice for our heroes who have lost their lives. They didn't just lose their lives were stolen away from them by the same individuals who are paid to defend our lives. Leo hii wao wanatumika kumaliza vijana wetu, kumaliza mashujaa wetu. Na hiyo tunasema hatutakubali. Kama alivyosema mwenzangu, there is no dialogue without justice. Kwa hivyo kabla ya kitu chochote, kwanza tunataka kujua ni nani aliyepiga risasi na kumuua David Chege. Lazima tujue ni nani, kwa sababu serikali haijashindwa hivyo. Kila siku tunaona vijana wanashikwa, wanapelekwa mahakamani, wakishtakiwa kwa kila aina ya makosa. Lakini wale polisi ambao vijana tayari pia wametoa zile video kwa social media, hakuna hata mmoja hivi leo ambaye tutaambiwa amechukuliwa hatua gani. Now there's open evidence. Uzuri wa Gen Z's, they don't just accuse you, they also present evidence of those who are behind some of these killings. And what has the government done? Calling for dialogue. Kusema tutasonga mbele. Tutasonga mbele utaambia nini mama yake David Chege? How does she move forward when the killer is walking scot-free? Leo jioni huyo aliyeua ataenda nyumbani na atahag mtoto wake, na atalala akijua kesho anaenda kazini kumtumikia mtoto wake. What will David Chege's mother do? Familia yake watafanya nini? So we are telling the government, we must get justice for our fallen heroes. That is non-negotiable. Lazima tujue wale waliohusika na haya mauaji, na hawa watu wachukuliwe hatua. Tunataka kuwaona kizimbani kotini. Don't tell us about dialogue when there is injustice flowing everywhere in this country. So that is our message, na tumekuja kufarijiana na nyinyi, na tunawaambia Wakenya wote wako na nyinyi, na tutasimama pamoja hadi tuhakikishe haki kwa Chege imepatikana. Asanteni sana.